أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mpenzi mtazamaji wa Islamic Foundation kupitia platform zetu zote za mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook na kadhalika. Naitumia fursa hii kukukaribisha tena mpenzi mtazamaji wetu katika episode yetu ya 5 ya kuzungumzia dalili za watu waliosibiwa na tatizo la majini au watu waliosibiwa na tatizo la uchawi au watu waliosibiwa na matatizo ya aina mbalimbali ya hasadi katika maisha yao. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita kwamba mwanadamu ana maadui wakubwa watatu katika maisha yake ambao wanaharibu afya yake, wanaharibu biashara yake, wanaharibu mahusiano na ndoa yake, wanaharibu kilimo chake, wanaharibu ufugaji wake. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ikiwa watafanya na Mungu ataukadiria we mtihani kwako, basi utajikuta unaharibikiwa kwa namna yoyote ile. Mpenzi mtazamaji, matatu hayo ni pamoja na hasadi, yani kijicho, aini ambacho mtu anaweza kukifanya ima kwa kukusudia au kutokukusudia. Hasadi inaweza kuleta madhara katika maisha yako, au unaweza kusibiwa na uchawi ambao unaweza kukuingia au kukupata kutokana na kukusudia au kuto kukusudiwa, lakini ukapita ukakumbana nao. Na jambo la tatu ni majini wachafu ambao kazi yao kubwa ni kutengeneza uhasama, chuki na uadui na wanadamu kwa lengo la kuharibu maisha ya mwanadamu kwa hali na mali. Matatu haya ni adui mkubwa katika maisha ya mwanadamu, na baya zaidi, huwezi kupata vipimo mahali popote pale katika hospitali za kizungu ama za kibiolojia na ukapata definition ya tatizo na kujua namna ya kulitatua tatizo linalo kusumbua. Mambo haya yaliyoungana katika mfumo wa mambo ya kiroho, kutazamwa kwake na kugundulika kwake kunahitaji njia za kispirituale, na kutibu kwake pia kunahitaji njia za spirituale. Sasa watu wengi mtaani leo wanaishi na matatizo bila ya kujua kwamba wao wamesibiwa na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yamesababishwa ima na uchawi au na hasadi au yamesababishwa na majini wachafu. Kutokana na sababu hiyo, ndio maana tumeamua kuziandaa episode 10 hizi, na kila moja itakuwa na dalili kati ya 10 na 11, ili kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unapata elimu ya kutosha na kutambua namna gani unaweza kukabiliana na changamoto zinazotokana na hasadi, changamoto zinazotokana na uchawi, ama changamoto zinazotokana na majini wachafu. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia dalili 10 za kukuonesha kwamba wewe sasa umekuwa muhanga kwa hayo mambo matatu, na kwamba adui ameshakuweza na unakoelekea ni kuharibikiwa na maisha yako katika kila nyanja. Mpenzi mtazamaji, dalili ya kwanza katika hizo inabebwa na ndoto. Ndoto ya kuota unaogelea. Ukiota unaogelea, hiyo ni dalili ya wazi inayothibitisha kwamba wewe una tatizo la jini mahaba, amini una majini katika mwili wako na anakusumbua. Ukiota ndoto unaogelea, hiyo ni dalili kwamba kuna jini mchafu anakaa katika mwili wako, anakuathiri mwili wako na anauharibu mwili wako. Kwa dalili ya kwanza ni kuota unaogelea. Dalili ya pili ni kuota unapigwa. Dalili ya pili ni kuota unapigwa. Yani unaweza kuwa unashambuliwa, kupigwa na mnyama au kushambuliwa na mdudu au na mtu, au kushambuliwa na mnyama mkali kama vile mbwa, chui, paka, ndege na kadhalika, au kushambuliwa na mtu mwenzako mwenye silaha na kadhalika. Unajaribu kupigana, lakini mwisho wa siku unashindwa kujinasua, badala yake wewe ndio unakwenda kupata madhara na kuathirika kutokana na hicho kinachofanywa na hao na huyo adui yako. Ukiota unapigwa, hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mbaya katika mwili wako. Dalili ya tatu ni kuota unapigana. Kuna kupigwa na kupigana. Dalili ya tatu ni kuota unapigana. Ima unashindwa au unashinda, lakini unaota unapigana, hii ni dalili kwamba wewe una uadui mkubwa ambao unakwenda kuharibu maisha yako katika mlango ima wa afya au wa ndoa au wa mahusiano au wa ahadi na kadhalika. Dalili ya nne ni pamoja na kuota unavishwa pete.
Dalili ya nne ni pamoja na kuota unavishwa pete. Mtu anakuvisha pete kwa lengo la kukuoa, au unavishwa pete kwa lengo la kuolewa, au unavishwa pete kwa lengo la kufanya huduma mbalimbali za matibabu na kadhalika. Hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mchafu katika mwili wako. Dalili ya tano ni pamoja na kuota unaongea na watu waliokufa. Dalili ya tano ni pamoja na kuota unaongea na watu waliokufa. Ukijiona mara nyingi umekuwa ukiota ndoto kwamba unaongea na watu waliokufa, ima ndugu zako au watu wengine, hiyo ni dalili kwamba wewe una majini wachafu na umekumbwa na majini wa makaburini na majini maiti ambao wanakwenda kuyaharibu maisha yako na kuyafanya yawe duni kwa afya, au yawe duni kiuchumi, au yawe duni kimahusiano na kadhalika. Dalili ya sita ni kuota vichuguu. Dalili ya sita ni kuota vichuguu. Mara nyingi unaweza ukaota uko kwenye vichuguu, au unaviona vichuguu, au unapanda kwenye vichuguu na kadhalika. Hiyo ni katika dalili nyingine. Lakini pia kuota unapanda kwenye mlima ambao unashindwa kupanda. Unajaribu kupanda mlimani lakini unashindwa kufika kileleni. Mwisho wa siku ima unateleza, unaanguka, au unashindwa, una kabla hujafika juu unashtuka, una katika ndoto. Hiyo ni dalili kwamba wewe una tatizo. Kwa hiyo kuota unapanda mlima au vichuguu, hiyo ni dalili ya sita kwamba unasumbuliwa na jini wachafu. Dalili ya saba ni kuota unafanya sherehe mara kwa mara, au kuota umeshiriki sherehe mara kwa mara. Na hapa unaweza kujikuta upo kwenye harusi, au upo kwenye msiba, au upo kwenye kundi la watu, lakini mna sherehe na kuna vitu vinapikwa pale, ima wewe unakula au unaandaa vyakula au unagawa vyakula na kadhalika. Hiyo ni katika dalili kwamba wewe unasumbuliwa na majini katika mwili wako. Kuota sherehe mara kwa mara ni dalili za jini mahaba, na wakati mwingine unaweza kuota hata unafungishwa ndoa, au unafunga ndoa kwa kwenye sherehe ya kuota, kwamba unaota ndoto kwamba uko katika unafunga ndoa. Hiyo ni dalili pia, ni katika dalili mbaya. Dalili ya nane ni pamoja na kuota unazikwa. Dalili ya nane ni pamoja na kuota unazikwa au unafukiwa katika shimo. Hii ni dalili mbaya sana, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kufukiwa maisha yako na mustakabali wako wote wa maisha. Kwa hiyo kuota ndoto unazikwa au unafukiwa katika shimo, hiyo ni katika dalili mbaya, na hiyo ni katika dalili ya nane. Dalili ya tisa ni pamoja na kuota umekufa. Dalili ya tisa ni pamoja na kuota umekufa. Ukiwa unaota umekufa au unazikwa katika kaburi, hiyo ni katika ndoto mbaya, inaashiria ubaya. Ama kuota ndoto unazika ama unamzika mtu katika kaburi, au mini unachimba kaburi, hiyo ni dalili nzuri. Kuota unachimba kaburi, hiyo ni dalili kwamba utajenga nyumba au utamiliki nyumba katika uhai wako. Lakini kuota unazikwa, hiyo ni katika dalili mbaya kabisa, na ina athari kubwa katika maisha yako. Na kuota umekufa pia ni katika dalili ya kuonyesha kwamba utaharibikiwa maisha yako na kila kitu kitaharibika. Kwa hiyo kiota umekufa, unaenda kuzikwa uko kwenye jeneza, hiyo ni katika dalili mbaya, au uko kwenye sanduku, hiyo ni katika dalili mbaya ya kuthibitishwa kwamba wewe umefungwa na kuzikwa katika maisha yako, au umekufa, au maisha yako, mipango yako yote imeharibika na imekufa. Dalili ya kumi na ya mwisho ni pamoja na kuota unaona maiti au mafuvu ya vichwa wa marehemu. Ni kuona maiti au mafuvu ya vichwa ya marehemu. Dalili ya kumi ni kuona maiti au kuota mafuvu ya vichwa ya watu waliokufa yamekauka pale, au maiti nyingi zipo, hiyo ni katika dalili mbaya. Ukijiona una dalili hizi, basi tambua umesibiwa na mashetani ama uchawi, au wachawi wanakufanyisha kazi za kuchawi, na mwisho wa siku utaishi maisha magumu katika maisha yako yote. Mpenzi mtazamaji, leo nimeamua ni kuangazia dalili hizi kumi, na hii ni episode ya tano, na baada ya episode hii kuna episode ya sita ambayo nayo itakwenda kutaja dalili kumi na moja za kuthibitisha kwamba wewe unasibiwa na tatizo la jini au unasibiwa na majini katika maisha yako.
Mpenzi mtazamaji, kukamilika kwa kipindi hiki ndo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Tukutane tena katika episode namba 5, kipindi namba 6 itakayokwenda kutaja dalili 11 zinazokuthibitishia kwamba wewe umesibiwa ima na uchawi au majini wachafu au una hasadi katika mwili wako. Ni mimi msimulizi wako na mfundishaji wako na mfasiri wako wa dalili hizi mbaya, Alhaji Dr. Sule, ni hapa Islah Islamic TV. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islah Islamic Dua Center ndio suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764111616 au 0752517751 na 0710800. Nyote mnakaribishwa.